الذي نستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، إنك حميد مجيد. اللهم وارض عن أصحاب نبيك أجمعين والتابعين وتابعيهم ونحن معهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين، واجعلنا للمتقين إماما. اللهم لا تمتنا إلا وأنت راض عنا، اللهم لا تمتنا إلا وأنت راض عنا. اللهم أصلح قلوبنا وأصلح أعمالنا وأحسن ختامنا. اللهم أصلح معيشتنا وأصلح أولادنا وأصلح أزواجنا وأصلح دنيانا وأصلح آخرتنا. اللهم كن معنا ولا تكن علينا. اللهم يا رب العالمين لا ملجأ ولا منجأ منك إلا إليك. اللهم وانصرنا وارحمنا وأنت أرحم الراحمين. وصل اللهم على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم آمين. شكرا وسلام. نتقرب بشري كان إن شاء الله هناك كتندي تكمبوشانا توحيد توحيد معنى كفكشة من يزمونه سبحانه وتعالى لنمنا قان لمسلامه ونوزا كفكشة من يزمونه سبحانه وتعالى أكو كمبوشية تنقوم بتوحيدي ديو إليم وكتية مهم وكل مسلام لفرض عين يعني معناك أني لازم وكل مسلام في جوا وسبابه إبادة وكليه وسبابه التوحيدي وإبادة وكتاليه وسبابه التوحيدي nami tume walipigana jihadi kwa sababu ya tauhidi, na Mwenyezi Mungu alituma mitume kwa sababu ya tauhidi. Sa kwa hiyo nimekuwa nilazimika kwa kila mwenye kusema shahada an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah, inakuwa ni lazima kwake yeye afanye nini? Ajihimize tauhidi na awe ni mwana tauhidi, sio kusoma tu bali kusoma na kutekeleza. Na wanachuoni tuliona kama wanaita al-fiqh al-kubra, maana ndiyo elimu kubwa ya kwanza mtu anapaswa kujua ni tauhidi. Mwenyezi Mungu subhanahu wa taala shamfa'lamu annahu la ilaha illa Allah, kwanza jua kwa maana fa'lam awwala al-ilm, yani huwa na elimu ya kumjua Mwenyezi Mungu subhanahu wa taala. Nakukumbushia tena kwamba aya iliyokuwa muhimu sana ambayo tulisoma من يسمونه سبحانه وتعالى وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون لكوا أمها مجيني نوانا دامو إسفقوا ونيعبدوا فتنا سمى قوانبا تقنى تفسيري مصحابة رضوان الله عليهم تنسكوا تفسيري كوكواتاتوا فجونا ومصحابة رونا تشونا لتنقوم زكوان مصحابة كونا سمى إلا ليعبدون من ياك إلا ليعرفوني kumjua, yani isipokuwa wanijue mimi mola wao, yani kumjua muumba na kushamjua na kukiri kwamba yeye ndio muumba na kumpokesha katika umbaji wake na kila kitu, yani kumjua Mwenyezi Mungu subhanahu wa taala, ambayo ilikuja na hadithi ya Bi Aisha radhiallahu anha. Anasema Qurani ilikuwa cha kwanza kitakacho Mwenyezi Mungu akiteremsha, akasema msinywe pombe, wangesema basi wala hatutaacha pombe, au ikateremka sema msizini, wangesema basi tutaacha zina. Lakini kitu cha kwanza Mwenyezi Mungu aliteremsha kumjua Mwenyezi Mungu, aliwajulisha Mwenyezi Mungu subhanahu wa taala, wakamjua Mwenyezi Mungu mpaka roho zikalainika na zikachukua yale mapenzi ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa taala. Wakati nyoyo zimeingiwa na mapenzi ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa taala, hiyo Mwenyezi Mungu akateremsha sasa halali na haram. Nambane kuna kwamba ni elimu ambayo iliyo kubwa, na ambako Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akachukua miaka 13 Makka akiwa akiwafundisha tu ni aqida tauhid. Inshallah kwa siku ya leo tunaendelea, tukisoma kwanza
ليت الفاتيحة كي تموتين الجاهلية يعني وجينجا ما تكيا وجينجا تنسوا وجينجا بانا فإي الجاهلية منيني لغة في اللغة نسبت إلى الجهل الذي هو عدم العلم أو عدم اتباع العلم يعني ني ime yani imepekwa kama ni umeitwa ni ujinga au umeitwa ni ujinga ujinga ambao kwa sababu hauna elimu yani ikiwa hakuna elimu basi umeitwa nini nini ni ujinga au kutopatikana yani mpangilio wa kielimu au kufuata kielimu inakuwa ni ujinga. Sasa ndio masomo wanasema wanakuambia sasa wakati aljahiliya wakati wa ujinga. Kwa sababu gani wanaita ujinga? Kwa sababu elimu ya kwanza ni kumjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio hapo watu wasiomjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala basi wako katika ujinga. Hata wakiwa sisi na teknolojia, sisi wanarusha ndege, sisi wanafahamu sisi wa nini, basi inakuwa ni ujinga. Na kwa shahidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika sura At-Tahal كلما ألقي فيها فوج سألهم خزنتها ألم يأتكم نذير قالوا بلى قد جاءنا نذير فكذبنا وقلنا ما نزل الله من شيء إن أنتم إلا في ضلال كبير وقالوا لو كنا نسمع أو نعقل ما كنا في أصحاب السعير يا كتك سورة الإنسان من عزمه سبحانه وتعالى كتوانبيا واتو أتباتو كنا ونفرميش وموتونيو walafu ule mchungaji wa moto anauliza je, mbona mnakuta kwa wingi mnatupwa humu? Tamani hakuwajieni mtume kufahamisheni siku hii kwa kuwaonya kutokana na adhabu hii? Wanasema kwa kweli walikuja mitume isipokuwa tuliwakadhibisha na kusema kama Mwenyezi Mungu hakuwapa kitu chochote kile isipokuwa mnatuletea uongo mkuu. Basi Mwenyezi Mungu anasema na wanalalamika, wanasema lau kunna nasma'u waqalu lau kunna nasma'u, laiti kama tungelisikia, laiti kama tungesikiliza, lau kunna nasma au naqilu, au tukawa na akili. Kwa sababu kama hawana akili, wakuwa na akili, wana diploma, wana doktora, wana kitu gani? Kwa maana ma kunna fi ashabi sa'ir, hatungekuwa miongoni mwa watu nini wa motoni. Yaani unaona kwamba elimu ikikosekana ya dini ni ujinga. Yaani inawezekana mtu anasema ujinga, yaani ujinga kwa sababu maisha ya hapa dunia maisha ni miaka gani? 10, 20, 30, 40, 50, 100, baada hapo unakufa. Ulikuwa daktari utakuwa nini? Hamna kitu. Ulikuwa ni tajiri unakuwa ni maskini. Ulikuwa na majumba unakuwa nini? Hauna nyumba. Ulikuwa sijui una ahali, una watu, una familia, watoto, sijui wajukuu, watu bondi gandi, wanajeshi, unafika kule mwenyewe ulikuwa ukilala sijui kwa hiyo umeme ndani ya giza, ulikuwa ukilala pakunukia panaruka, ulikuwa ukilala sijui kwenye vitanda unaona kwenye udongo. Umeona? Yani ni ujinga kusema kwamba umekosa elimu ya kumjua Mola wako, ambapo hiyo kesho Mwenyezi Mungu atakupa uhai, uhai wa milele. Huo ndio uhai. Na ndio wanakwambia mwenye akili hauzi cha kudumu kwa kitu cha kupita, au hauzi kitu ambacho cha thamani na kitu ambacho kisichokuwa na thamani. Huyo ni mtu mwenye akili. Sasa ndio maana ujinga, kutokuwa na elimu, elimu ya kumjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, elimu ya kujua tauhidi, ya kumpokesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi inakuwa ni ujinga, hata kama ungelikuwa na mashahada mangapi. Nao kana nini katika sharaa wakisema aljahiliya, wanakusudia nini? الحالة التي كانت عليها العرب قبل الإسلام من الجهل بالله ورسله وشرائع الدين ارتكاب الخصال المذمومة وارتكاب الخصال المذمومة نحال ينبايو ورابو ولكويفو ولكوة لن يأيو حال قبل الإسلام وصابو الإسلام ولوليتا إليمو هابو سولي نونسا يعني شوكو مالكوة ونا إليمو وراب ونا إليمو ولكوة أخو نايو lakini kwa sababu alikuwa sahili elimu ya kumjua Mwenyezi Mungu na mitume, basi ilikuwa naita ni jahiliya. Na ulimwengu mzima ndio ulikuwa mjahiliya, ndio na amri ulikuwa mjahiliya, ndio na nani na Wakristo walikuwa katika jahiliya.
وكنت زمان وكاتب انتم محمد صلى الله عليه وسلم لو انكم مش جدا يا جاهليه تينا na jahilia ipi? Kwa sababu wa Kristo wamwambia sijui Mungu, kuna Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu sijui Roho Mtakatifu. Huo ni ujinga, kwa sababu Mwenyezi Mungu angelikuwa na mtoto basi maana yake kutakuwa kuna baba, sijui kuna babu. Ni ujinga mkubwa. Ndio Mwenyezi Mungu anasema wayudhira alladhina qalu ittakhadha Allahu walada. Hii Qur'an inakuza, inaonya wale ambao wanasema Mwenyezi Mungu alikuwa na nini, na mtoto. Ma lahum bihi min ilmin, hawana elimu kuhusu hicho eh, wama lahum bihi min ilmi, hawana elimu wala ama wala hata baba zao, hakuna elimu hicho. Yani wanasema mambo ya uongo, wanazua uongo kuhusu kujua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio Wayahudi nao hivi waqalu, Wayahudi madha qalu Yahudi wa Uzair ibn Allah, wakasema Uzair mtoto wa Mungu. Wayahudi wasiku zina wengine wakwambia ni nini, ah, hakuna kiama. Umeona kwa kuswali ulikuwa na sasa tunavyoswali sikizo nafanya nini? Anakuwa anainua anainusha kichwa na mgongo, utafikiri ni jogoo inakula nani mahindi. Ndio imebakia. Wameatupa Taurati, umefuata Talmudi. Umeona? Yaani ni ujinga. Kwa sababu ikiwezekana elimu ya Mwenyezi Mungu na kumjua Mwenyezi Mungu na mitume wake, huo ni ujinga. Na ulimwengu mzima ulikuwa chini ya ujinga. Na ndio maana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alipewa mitihani yake ilikuwa ni mikubwa kuliko mitume wote waliotangulia, kwa sababu yeye katumwa pindi ulimwengu mzima umejaa ni ujinga. Na Wakristo wametoka katika elimu wakaenda katika ujinga. Wayahudi na wenyewe kwa kiburi chao wameingia ndani ya ujinga. Yani Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kama Mwenyezi Mungu amesema alipomtia asema sirajan munira, ilikuwa ni taa la kumulikia watu wote, Wayahudi waone, Wakristo rudieni, wanani waanza mitendo tuangalieni, nani Waarabu tokee na tena katika ujinga wengine. Hiyo jinga ujinga Waarabu walikuwa wa kutomjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mitume, na kutojua dini, sheria za dini. Sheria za dini zinafanya nini? Hapa ndio pako tofauti sisi na maswahaba. Sheria za dini watu tunazifahamu kwamba ukisikia sheria halali bwana haibu anaiya, Uislamu unaharamisha kila kitu bwana. Sijuti haramu bwana, ukienda sijuti haramu bwana, ukirudi ni haramu bwana. Mnashindwa kufahamu maswahaba wenyewe walifahamu vipi? Wakiamrishwa wanasema hii ni manufaa, wakikatazwa hii ni madhara. Yaani maanake mkuja Uislamu kuja kurekebisha kukuta katika manufaa na kutoa katika madhara. Halali unapaswa kufurahia, Mwenyezi Mungu akikuamrisha tu unafurahia, hii ni manufaa. Mwenyezi Mungu ananiamrisha manufaa hapa, akiukataza anaukataza madhara, anakuokoa katika madhara. Sasa siku zote hatutumiki hivyo, tunarudi katika ule ujinga. Tunaanza oh bwana Uislamu bwana ukifanya hivi ni haramu bwana, mashekhe siku hizi bwana hawarejezi bwana, ukifanya maimbari haramu, sijui kirudi hivi haramu, ukishika hivi haramu. Ndio tunafika, lakini maswahaba walielewa kwa wakifikia hususa ukisikia ya ayuha alladhina amanu, yani watu mlioamini, anakaa sawa sawa, anangojea hapa Mwenyezi Mungu ananiita kwa faida hapa, au ananikataza madhara nilikuwa sijui, nilikuwa nadhurika hali ya kuwa sijui. Sasa hapa Mungu anakuja kuniokoa. Umeona bwana? Ndio maana ya kujua sheria dini ina manufaa. Mwenyezi Mungu anapokupa halali anakupa vitu vya afya, anapokataza haramu kitu cha kukudhuru. Umeona bwana? Ndio hivyo, akikataza makruhu kitu ambacho akipendeza, ambacho sio utu, sio ustaarabu. Umeona bwana? Yaani ndio unachukua hivyo. Unajua kama haramu ni nzuri kwako, ukubakia na haramu usiweke haramu, kwa sababu hii haramu hii inakufanya wewe kufanya kudhurika, na kitu makuruhu hiki kinakufanya wewe unakosa utu wako. Alafu hii halali inakurekebisha na kuwa kwenye sifa. Alafu ina hii amri hii tena, hii amri ni manufaa, na hii makatazo hii na hii inakuwa inakutoa katika madhara. Yanzilo kume jua hii yanzilo kume sharaa ati wartikabu lkhisali lmadhmuma, na kufanya vitendo vichafu. Yaani vitendo visivyokuwa na mrua ndani yake, bali na utu. Umeona? Yaani ndio ujinga huo. Sasa je, inawezekana mwanadamu akarudi katika ujinga hali ya kuwa amerugwa mkuu katika Uislamu? Wakati huu je, mtu anaweza kuwa ni mjinga? Inaweza kuwa sio wakati wa ujinga, lakini tunafanya vitendo vya kiujinga. Umeona? Kama mfano yale sahaba mmoja radhiallahu anhu alimwambia wengine sahaba radhiallahu anhu, kambia wewe mtoto wa mama mweusi bwana. Alipomwambia hivyo anasali uzito, akienda kamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa alipomshitakia ama sahaba wawili
yani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia huyu mwingine aliyemwambia huyu, akamwambia wewe bwana hapo bado uko na ule nani ya ujinga. Akamwambia kabisa mimi na ndio, akamwambia naam kabisa pako katika mambo ya jambo la ujinga. Kama kuita mtu kutoka kirangi, kama vile nyumbani buruku kuna hutu sio watu si watu, unamwambia mtu anachosifua na mimi hutu bwana, sio mimi mtu si bwana, sio mimi nini bwana, hiyo ni ujinga wote huo. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaonya akasema hivi, mtu yoyote atakayeita ujinga, yani mambo ya ujinga kijahilia, anayaitia watu na akapambia kwao, basi ajue yeye ni jusa ya jahannam, ni katika vile viwiliwili za kutupwa motoni. Yani hata kama akidai kwamba ni Muislamu afunge au aswali, ndio mambo ya kiujinga yani. Kirangi, sijui kiukabila, sijui mwingine ameona ana mali amekuwa amejiona kwamba yeye ni yeye bwana, wengine wote ni wapumbavu kwa sababu ana mali, vyote hivi bado ni ujinga. Umeona? Sasa ndiyo maana katika ujinga unapaswa kujua sheria za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yale kuwa halali unayafanya, yale kuwa haramu unabakia nayo, muamala unakuwa muamala wa Kiislamu, unapotamka matamshi ya Kiislamu. Hii ndiyo tunayokusudia kwamba hapo unakuwa uko na elimu. Kwa maana elimu tena sio kusema hifadhi hadithi nyingi bwana, sije misingi ya kaka, wakati utakuwa umeisoma ukaitekeleza, hiyo sasa ndio, hiyo ndio elimu. Kwa sababu elimu sio faa, hiyo sio elimu. Elimu sio wanufaa wengine, sio elimu, sio kufaa wewe wala mwingine, sio elimu, inakuwa ni ujinga. Umeona? Ndio hata Mwenyezi Mungu anasema ya ayuha alladhina amanu lima taquluna ma la taf'alun kabura maqtan 'inda Allahi an taqulu ma la tafaluna, watu viamini kwa nini mnasema msho yatenda, ni chukizo kubwa, ni chukizo kubwa mbele ya Mola wako, yani kusema mambo usio yafanya. Kwa sababu gani? Wewe umepata elimu alafu unafanya ujinga. Na ndio maana kwa kuambia yani, katika wanachuoni wetu, wanachuoni wa Kiislamu akiharidika, basi anakuwa ana sifa za Wayahudi. Na katika waumini wetu wa kufanya ibada, anayeharidika anakuwa na sifa ya nini? Ya kinaswara. Kivipi? Wana Wayahudi wa hawakuwa na upotefu wa elimu. Sio upungufu wa elimu. Lakini upungufu wa kutekeleza yale waliyoyasoma, na upungufu wa kufanya ibada, na upungufu wa kufanya nini, wa kuacha kiburi na kuweza kujikurubisha mbele ya Mwenyezi Mungu. Ndio walikuwa nao. Na wanaonina manaswara ni nini? Wenyewe ni elimu, hawana elimu, wanapenda vitendo vizuri. Unaweza kuwatizama sasa hivi, sadaka wanatoa, kusaidia wanatoa, sizikufanya wanatoa, lakini bila elimu. Unaona? Ndio sasa Muislamu unapaswa usiwe kama Wayahudi wala usiwe kama Mnasara, unakuwa kati kwa kati. Kivipi? Mwenyezi Mungu akisema na mtume wako unasema samia na wa afa. Una sisi watu wa kuacha dini yetu, wala sio watu wa kuanza kuzidisha. Sasa na aqsamu jahiliya. Vijikundi vya ujahili au vya ujinga, makundi ya ujinga. Pako kundi la kwanza naita al-jahiliya al-mutlaqa. Al-jahiliya al-mutlaqa. Yani ujinga, yani mutlaqa ni kwani kusema kwamba ujinga yani wakupanuka ya. Usikuwa ya unlimited, al-mutlaqa. Yani mwende kwa mwende ujinga. Wa hiya ma kana kabla mab'ath al-Rasul sallallahu alayhi wa sallam. وقد انتهت بعثته يعني ببعثته يعني chakwanza ni ujinga. Ujinga huo ulikuwa ni ule wakati ule walikuwa ni ujinga mtupu wa kuelea limited wote unaitwa ni ujinga yani. Unaona bwana, sasa huo ulikuwa wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kabla hajatumwa, ule wakati sasa ulikuwa ni ujinga wa wakati wa nini, wa ujinga. Na sasa baada Mtume kutuma tu akalipoanza zamani na waicheni kwa jina mwenye nyumba zile ujinga pale, wakati ule umeisha. Kinachobakia ni kufanya nini? Ni kufuata muongozo. Kufuata muongozo. Na watu wa kitabu walikuwa wamepotea, Wayahudi na Wanaswara, kumfuata muongozo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndio Mwenyezi Mungu akasema, "Qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dhunubakum. Inna Allah ghafurur rahim." Sahih. قل اطيعوا الله والرسول فان تولوا فان الله لا يحب الكافرين. يعني اتبعوا متوم من جوان بي ikiwa mnavosema kwa mnampenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala basi nifuateni. Mkinifuata mimi
basi yusebezekum Allah, Mungu atakupendeni, wayaghfir lakum dhunubakum, atakusameheni madhambi yenu. Mwana hivi vitu vitu halawa, vitu vitamu, vitu vikubwa ambavyo tunavidai kila siku. Kul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni, ikiwa mnasema kwamba mnampenda Mwenyezi Mungu basi nifuateni. Mkinifuata tu yusebezekum Allah, Mwenyezi Mungu atakupendeni, wayaghfir lakum dhunubakum, awanasamehe madhambi yenu. Yani ni utamu uliotia kwanza kusameheka madhambi. Hii ana mwenye kuweza kukupenda Mwenyezi Mungu na kusamehe madhambi yako. Yani ni utamu uliokuwa mkubwa. Sasa ndugu yangu Muislamu, nikisema kwamba tauhidi kwanza katika lazima uondoe uji. Na ujinga vipi? Kwanza mfuate Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na katika fursa hii tunapaswa kuonya kwanza na kujionya, kuonya nafsi yangu kwanza na wengine. Yani wakati hiyo vimeingia vitu vingi kwa wengine, wakwambia sijua Al-Qur'aniyuna, kwenye ni Qur'ani tu bwana, alafu wanadai wanakuambia wanadai wanasema farasna, yani hatukuacha, yani maana hatukuacha kila kitu, yani kila kitu kimo ndani ya Qur'ani, lakini wanashindwa kufahamu yani kitu kitu kimekuwa ndani ya Qur'ani, lakini kuna mtu amepewa wazifu wa hiyo Qur'ani. Nani nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na wazifa wake, litubayyana lahum ma unzila ilayhi, wa fahmi wa bainishia yali waliwateremshiwa. Yani maana yake ni hakuna Qur'ani bila sunna, kama vile hakuna sunna bila Qur'ani. Umeona bwana? Yani lazima ufuate sunna, yani ufuate Qur'ani na sunna. Ikiwa utadai kama ile yani watu wa aqida ya Qur'ani yuna, kwamba wenyewe hapana, bila hivyo yani wenyewe Qur'ani tu, basi hiyo ni ujinga, ujinga tena uliokuwa mkubwa. Umeona bwana? Sasa ni kumfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yani kumfuata Mwenyezi Mungu, kisha atatupeta, kisha Mwenyezi Mungu atatusamehe madhambi yetu. Sasa ule ujinga ule ambao tunaingia jahiliya al-mutlaqa uliisha, uliisha baada ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kutuma tu na kusema inni rasulullah ilaikum, nilikuwa mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu, basi hapo hiyo imeisha, wakati wa jahiliya umeisha. ولهذا لا يطلق على زمن بعد بعث محمد صلى الله عليه وسلم انه جاهليه. ndio maana hauwezi kusema kwamba wakati mtume Muhammad صلى الله عليه وسلم baada kuwa umetumwa au wakati hauwezi kusema ni wakati wa ujinga, ama wakati wa ujinga ilikuwa ni ule wakati ambapo mtume Muhammad صلى الله عليه وسلم alikuwa bado hajatumwa, baada kutumwa tu na kuda kusema kwamba ni mtu wa Mwenyezi Mungu, yule na Mwenyezi Mungu kumtamshia malaika Jibril, iqra bismi rabbika alladhi khalaqa khalaqa al-insana min 'alaqa iqra wa rabbuka al-akram alladhi 'allama bil qalam 'allama al-insana ma lam ya'lam. Bila siku ile ndio manake declaration ujinga, wakati wa ujinga, wakati wa jahiliya umeisha insha Allah. Na namba mbili, الجاهلية المقيدة. مقيدة مين معنى أولا مقيدة؟ مقيدة كما فيلي كو جاند أو كو كاليشوا أو كو أمي ومشكلية نفاسي موجة أو نفاتية نتنية وسا تصابوا الجاهلية كموكا معنى أك أمفوات بلا إليمو أو أمنافانيا فيتو بلا إليمو أو ويو أمكا بلا إليمو. Yaani sasa hiyo ndio aljahiliya almuqayyada. Yaani wewe umechukua kwa mkuka hilo. Kama unaona mtu mwingine utamkuta yuko ni ana ubishi sana wa dini. Na alafu kimuuliza anakwambia bwana huwezi kunambia bwana hiyo hiyo najua sio hivyo bwana. Hiyo haiko hivyo bwana. Mimi najua bwana, hapo ulidanganyi kitu shekhe. Haulidanganyi kitu. Sasa anakwambia ulidanganyi kitu kudini, ulidanganyi kitu na hujasoma bwana. Yaani hiyo ndio kwa kusha tuna ubishi namna huo mwingi sana. Hadithi wanatoa kama inawezekana hiyo hadithi ilikuwa ni dhaifu, sema inawezekana wewe una hakika? Ukiwa hauna elimu usiseme kama hadithi ni dhaifu. Una wakati na elimu ndio unataka ni dhaifu. Umeona? Sasa hiyo inakuwa ni ujinga wa nini? Wa muqayyada. Na huo muqayyada sasa wakia wa hiya muqayyada bi ba'd al-buldan au ba'd al-ashkhas wa hadhihi la tazalu baqiyatan fa taqulu fi balati duna balad. Na ujinga namna huo uko mkaya. Ujinga huo wa kufuatiwa kuta mtu akili yake tu tafikiri imegandaganda imepakia takia.
au utakuta vitendo vyake vimepakia pakia. Ukimwambia bwana, mbona fanya hivi, umetoa wapi? Ah bwana, mimi baba nasema hivi bwana, sisi kwetu huko nchi fulani bwana ndio tunafanya hivi. Huu ndio ujinga mkayyad, jahili mkayyad. Umeona? Au unasema bwana, mimi bwana nimekuta baba anafanya hivi. Ah bwana, shekhe wangu mimi kasema hivi bwana. Sasa bwana mdogo anakuambia Mungu mtume kasema, anambia shekhe, ah bwana anakuambia bwana shekhe kasema hivi. Umeona? Huo ndio tunaita bado ndio jahili bado mkayyad shakhsia. Hai naweza kuwa ndani hii mtu shekhe mji sijui nini, yani mtu kwa sababu wao wanafanya hivi na anafanya hivi, sijui kwa maana kitu anafanya hivi na anafanya hivi, kama vile tunaita nini al-jahiliya al-muqayyad. Na huu utaendelea nchi baada ya nchi, kwa sababu hata mtu Muhammad sallallahu alayhi wasallam alisema kwamba umma wangu utagawanyika makundi 73 yote motoni na moja tu ndio itakuwa peponi. Wakamuzi ya Rasulullah, ma firqatu najia. Na hizi sasa hiyo ndio fika ya kuyakuyania ya kuokolewa ni hivi ya Rasulullah katuma, ma hum ala ma ana alayya wa ashab, ambao mimi nalingania kwao na masahaba zangu, hiyo ndio firqatu najia. Maana yake kastaidi, kama vile Ibn Taymiyyah rahimahullah alisema, ad-din al-islam dinun mutawaritha, dini ya Kiislamu ni dini ya kurithi, sio dini ya nia. Mtu anasema mimi nafanya bwana hivi, kwa nini? Ni qala Allahu qala Rasul. Wao ukifanya kiasi kiasi inatokana na Qur'ani na Mtume Muhammad, qala Allahu qala Rasul. Ukileta ijtihad na ijtihad katika qala Allahu qala Rasul, yani hiyo inakuwa ni dini ya shoma dini ya al-mutawaliha. Umeona bwana? Sasa hii ndio lazima ujue, na kwa kuhadithi nyingine nataka nigusie. Mtu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisema al-umara thalatha. Yani al-hukama thalatha. Yani mahakimu ni watatu, maana yake watu wa elimu. Ha? Al-qudhatu sallallahu al-qudhatu thalatha. Yani watu wa kamashauri wa kitabu, yani watu wa elimu, wanachuoni, watu wa fatwa. Ha? Wa kutoa hivi halali haram. Akwambia kwa ni tatu. Qadi fil janna. Yuko mtu wa peponi, na al-qadhiyani fi an-nar, na mwingine wengine wawili wapi motoni. Sasa wa kwanza ni yupi? Huyu ambaye atakayesema ukweli, anaujua ukweli, maana kana elimu ya huo ukweli, kisha akahukumu kwa huo ukweli, huyo ndio jaji wa peponi. Unaona bwana? Huyo ndio mwanachuoni wa peponi. Huyo ndio mwalimu wa peponi. Huyo ndio imamu wa peponi. Lakini kuna mwingine naye anakuambia alladhi jahila anil haqq, kisha sasa yani ukweli yeye haujui, lakini akafanya mambo yake tititi, ukweli akaupatia, anakuambia ni motoni. Kivipi? Kwa sababu huyu, yani wewe kitu haukijui, ulikuwa useme Allahu a'lam au la adri, sijui. Unaona, kamuulize mtu mwenye kujua, lakini unakuta mtu anakuambia bwana, anaanza kupleta uswahili tititi, anabahatisha anapigapiga tu makiwa imekuja cha ana kwa basi zuri amepatia pamoja na kupatia. Umeona bwana? Kwa sababu huyu alikuwa hana elimu, hana elimu ya hicho kitu, na anajibu anajua kuwa na elimu ni motoni. Na yule mwingine wa pili yupi? Ni yule ambaye anaujua ukweli, kisha kujua ukweli na anauacha ukweli motoni. Ama huyo mwingine asiyekuwa na elimu, huyo ni mwingine. Kitu tunazungumza katika elimu, katika ujinga, kwa sababu tunazungumza na nini elimu? Elimu vidudu yake ni ujinga. Yani maana yake mtu wa elimu. Ndio maana Muislamu anajipanga vipi? Hiyo ni kitu cha kwanza. Kutokana na ujinga, kwa kufuta ujinga, Muislamu kitu cha kwanza anajipanga hivi. Unajiuliza, je, hiki ninachokifanya na kiko ndani ya kitabu cha Mwenyezi Mungu? Ukikikuta kipo, alhamdulillah, jumisha. Pili, hiki ninachokifanya kweli ni sunna? Ina maana ni sunna kweli? Ni sunna mtume kasema, hii hadithi ipo. Umeona bwana? Ukiwa ukijipata, dumisha. Ukiwa hauna, unashakia, kwa sababu ulisikia watu wanasema, uliona watu wanafanya, ulisijui wababu walifanya, kwa ukende unafanya kwa sababu hiyo, basi huyo utakuwa umeingia katika ugani ule unitaga al-jahiliya al-muqayyada. Umeona bwana? Ndio maana unakosa utafute kwa elimu, na ndio maana wanakuambia nani, qad aflaha man tazakka. Umeona? Yani ali amefaulu mtu ambaye aliyo nini, aliyoosha nafsi yake, aliyofanya tazkia,
alifanya nini? Tazkia, na haiwezi kufanya nani kuisafisha nyoyo wako, chombo kwanza. Ukitaka kukisafisha, hafanya kama sahali tumelia wani. Ukitaka kusafisha nafanya nini? Kwanza unachukua yale mabaki ya chakula unayatoa, unatupa ndani ya trash. Kisha unafanya nini? Unasafisha. Ha? Ukisha, ndipo ndio unasafisha sasa. Sasa lakini nini? Kwanza unachukua vitu vyote unafanya hauna dalili. Weka pembeni kwanza. Kwa sababu iko hadithi ya nani? Ya Hassan mtoto Ali radhiallahu anhuma. Anasema kwamba hafithu min Rasulillah sallallahu alayhi wa sallam. Da ma yaribuka ila ma la yaribuka. Na ingine riwaya, da ma yuribuka ila ma la yuribuka. Yani hata kitu ambacho kina utata ndani yake haukijui, achana nacho, sio chako. Alafu fanya kile kitu ambacho una uhakika. Alafu kile kitu chenye una utata sasa kifanyie kazi. Kwanza tafuta hii elimu. Ukipata sasa ndio hiyo ndio unakifanya. Ndio namna kufuta uji. Kinyume na hivyo tutajikuta tuko watu wabishi. Tunafanya ubishi kitu. Tuna elimu. Tutajikuta tunafanya sasa vitu vitu vya elimu. Alafu sasa unapoteza. Ndio maana Ali radhiallahu anhu siku moja kamkuta bwana yuko na hukumu. Akamwambia أتعلم الناسخ والمنسوخ هنا جوا نري ناسخ ومنسوخ أم نيجو أز نيجو ز نيجو بعد ز نيجو لتو أيا بعد نيجو أو ز نيجو فوتو نزي جوا ز نيجو لفوتو نزك فوتو أقسم أتي جوا أقامي يعني هلكت وأهلكت ومن عنجمي نا ومن عنجمي ذا ومن فارغه لأن كل سبب قال إكيو هو حاونا إليمو ما هو لما yani kile kitu ujua kwamba hauna hiyo lakini kifanyie kazi kwa kufuta ujinga. Sababu gani yani enzi ya ujinga iliisha kwa kutuma Muhammad, mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam? Kwa sababu mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ni tala kunga, maana yake yeye ni elimu tupu, vitendo vyake elimu, maneno yake elimu, kuamrisha kwake elimu, kukataza kwake elimu. Sasa maana yake wewe umekuja wewe unamtazama mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam bonda utakuwa hali. Sasa ndio unapaswa kujitenga na ujinga. Kwa sababu gani unapaswa kujitenga na ujinga? Sababu gani? Ya kwanza ni kwamba pindi wewe utakuwa hautaki kusoma ukabakia na ujia, na ujinga wa jambo hilo, sio kwamba utaingia katika ile nani eti umma wangu mimi umesameheka sijui kwa kusahau na ujinga, hapo ndo kwa haumo. Wakati utakuwa nafasi ya kusoma yana haukusoma, hapo hauna udhuru. Lakini ikiwa umesahau kusoma, kuna vitu umefanya kwa ujinga bila kujua, ah wewe umesameheka. Au uko fasi, hakuna nafasi ya kukufundisha mtu au bwana chuoni, hakuna sijui nani wa imamu kukufundisha, hapo unaupenyea unaingia katika hiyo. Lakini kinyume na hivyo, ujue kwamba ufanye nini, haupo. Ni fasi kidogo. Ni watu wangapi tunaswali hatujui nani, hatujui nini arkani za swala ni za wapi, nguzo za swala ni za wapi, na nini vitu vya kuwajibika na swala vitu gani, sunna ni zipi. Alafu tunafikiria kwamba swala zetu zitapokelewa. Eh? Pia ndio hapo ndio kuna alhamdulillah kama tunajuana kwamba kuna watu wengi sio wametoka Tari, kuna wengine wametoka sio Madina, kuna wengine sio kutoka wapi. Wanaita sana. Je, uliwauliza? Je, mlikaa chini mkauliza? Je, mlifanya mraja? Ikiwa haufanyi hivyo, ndugu yangu, swala yako haipokelewi kwa sababu hauna udhuru ya swala kupokelewa. Udhuru ya swala kupokelewa kwanza ni wewe kufuta ujinga. Hii ndio akida ya Muislamu kwamba mimi ninafuta ujinga. Sitaki kumwabudu Mwenyezi Mungu na ujinga. Na unaweza kusema ingine aya. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika sura Adh-Dhuha, "Wa wajadaka dhallan fahada." Na tukakukuta kwamba huna elimu. Sio kwamba sasa ufahamu hapo, huyo ni mtume anaambiwa, alafu tukakuongoza. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa hana elimu? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuabudu sanamu? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa kuabudu Mwenyezi Mungu anajua na anaitikadi 100%. Lakini kwa sababu Mwenyezi Mungu haridhii kuabudiwa isipokuwa kwa yale aliyosherehea, aliyotoa sheria yale. Sala haikubaliwi, shekhe. Mimi nafikiri hakubaliwi kama swala, tunajua hatutaki kusoma na tuko nafasi ya kusoma fursa hii ipo. Swala haikubaliwi. Unaona? Ndio maana unapaswa kufuta. Kwanza kitu cha kwanza unakuwa na unasema akida yangu, lazima akida yangu ni ijenge kielimu. Na elimu ni ipi?
Elimu sio kuuliza mtume alikuwa anapenda sijui kanzu nyekundu, sijui mtume alikuwa na wanawake wangapi. Kwanza unajua, kwanza kitu cha kwanza ifike na ibadati, unaifahamu hivi ibada zao anazifanya vipi, yani shurutu sala ni vipi, umeona, kwa unajua masharti ya sala ni yapi, au shurutu ludhu ni vipi, shurutu zote ni za wapi, zote unazijua. Alafu unapofanya, ukifanya sio ibada, unatimiza sharti zake, unatimiza nguzo zake, unatimiza nini, unajitenga mbali na mufsidati, unajitenga mbali na mufsidati, unatimiza sunna zake. Hiyo ndio maana yake wewe umejipamba kielimu, na maana yake sana unapiga vita ujahilia. Lakini kama haupigi vita ujahilia, karina wako atakuwa nani? Shaitani. Kama Mzungu anasema fabita alqarib, na itakuwa ni mgani, ni mtu ambaye uko tafiki mbaya sana, mchafu naye, mbaya na husda mbaya, chafu kuzingata sura yake, sura yake chafu na husda yake chafu na nia yake chafu, yani mtu mbaya sana huyo shetani, laana tullahi alayhi. Yani mtu alimchukia Adam hata kabla hajapulizwa roho, na baada hata hajalaniwa anamchukia, anaambia bana, wewe wakikunipa wewe mimi wangu vitii, basi wewe nitakupoteza, na wakikwambia wewe uniarishe, basi wewe nitakuacha. Yani kabla hajapulizwa roho, shetani huyu laana tullahi alayhi, kinu tamkuta ukijipamba tu na ujinga, basi yeye ujione rafiki yako. Na ndio maana Mwenyezi Mungu anakukataza na tukataza sana. Katika watu tulisoma na neno, tulikuwa tunakumbushana tafsiri, unaposema a'udhu billahi minash shaitani rajim, unasema a'udhu billahi minash shaitani, katika kusoma Qur'an, maana yake unaomba Mwenyezi Mungu akukinge kwanza na ujinga, maana yake akuelimishe, kwa sababu Qur'an ni ilmu. Kwa unaomba Mwenyezi Mungu akukinge kwanza na shaitani, kwa sababu shaitani ni mtu ambaye anakuzuia usione elimu hiyo. Sasa wakati huna elimu, utajikuta tumeishia ni watu wa fikra fikra. Atafikiri dini ni fikra, kwamba kitu kikubali na fikra yangu ndio dini, akili yangu kikubali sio dini. Sio hivyo. Ali radhiallahu anhu anakwambia, ingekuwa dini ni fikra, basi tungefuta chini ya soksi, upande wa chini ya mguu, kwenye chini ya unyayo, sio juu, kwa sababu kiakili hautembelei juu, unatembelea chini. Umeona, dini sio kwamba vile umeelewa. Dini ni elimu, ni kumfuata Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Unaposikia Mwenyezi Mungu asema qala Allah qala Rasul sama'an wa ta'a, baraka sasa ndio ndugu yangu mmoja, kwa hiyo kunifuata Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, insha Allah, yani jitahidi kufuta ujinga. Na kufuta ujinga sio vigumu kwa wakati huu, sio vigumu shekhe, ndugu yangu, dada yangu, kaka yangu, mkubwa wangu, mdogo wangu, mzazi wangu, mama yangu mwenye kunisikiliza, futa ujinga. Sio kwamba lazima usome Kiarabu kwa kufuta ujinga, hapana shekhe, hapana kabisa. Umeona, kwa sababu ujinga wa kwanza unaufuta, unasema sitaki ujinga kwa kumwabudu Mola wangu, nataka ni muabudu Mola wangu kama alivyoniamrisha. Tunaofanya kwambia katika ujinga, tuna ni vitu gani tunaifanya ambazo hazimu ndani ya Qur'ani wala hazimu ndani ya hadithi, mtume hakuvisema wala hakuvamrisha. Unaona ba, viko vingi sana, vingi sana. Tunaoni sawa sawa, mfano kidogo naweza kukupa, unamkuta mtu akwamba ana habari zikri, sura mmoja je, mtume alisema? Hapana. Mtume kafanya? Hapana. Sio kafanya. Alafu anakuambia eti hii imetoka katika Ibrahim kana awahu. Awahu ndio huwa. Sio hivyo bwana shehe. Huu ni ujinga. Unaona? Huu ni ujinga. Sasa ndio mtu mzima mukayyadi. Ni ujinga wa kukalia. Fulani anafanya, mimi nafanya. Alafu hujuna ni vitu gani nafanya. Unakuta watu tunasema majambo, maneno mengi asiyojua hata maana yake. Unaona? Ila tunasema kwa ujinga. Sasa wewe unafuta ujinga. Unasema si muabudu Mola wangu isipokuwa kwa elimu Mwenyezi Mungu kaleta, misingi ya Mwenyezi Mungu kaleta, na sunna Mtume Muhammad sallam, ndio namuabudu Mola wangu kwayo. Hapo utakuwa umefuta nini? Umefuta ujinga. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tutaona katika hii hadithi ambapo tumezungumza kwa watu wa elimu. Unaona bwana? Anakwambia ndio chanzo hakim. Hakim akijitahidi na akapatia fursa, baada kufanya huwa ajrani, anapana nini? Analipo aidan bidi. Unaona bwana? Yaani akijitahidi mtu mwenye elimu ndani ya dini akafatia, anakuwa na malipo aina ngapi? Mara mbili. Aina mbili. Maana yake malipo ya kwanza ajitahidi kwa sababu ana elimu, na malipo ya pili kapatia katika jitihadi yake, Mwenyezi Mungu amwafikishe. Na mwingine anakuambia, na mwingine
akijitahidi, huyo mwana, huyo haki wakijitahidi, akakosea, iko na malipo aina moja. Kwa sababu, amekosea, ilikuwa adhibiwa kwa sababu, kajitahidi ana elimu, basi Mwenyezi Mungu anamlipa malipo ya kuwa kajitahidi kwa sababu ana elimu. Sasa je, mtu asiyekuwa na elimu akafanya ijtihadi naye inakuwa vipi? Mujibu wa hii hadithi, yani akijitahidi hana elimu anakwenda kujitahidi akapatia, iko na kosa moja. Kivipi? Kwanza kajitahidi hana elimu, maana hairuhusiwa kwenda kufanya ijtihadi hauna elimu. Sasa wewe kufanya hivyo umeshafanya kosa, takupatia hapo imekujia, sasa haupati ile kosa la pili. Unaona ba? Sasa na akijitahidi asiyekuwa na elimu kisha akakosea, huwa ana dhambi aina mbili. Dhambi ya kwanza kajitahidi hana elimu, na dhambi ya pili kakosea. Unaona? Sasa ndio kwamba uone kwamba elimu ni kitu cha muhimu sana. Elimu ni kitu cha muhimu sana. Na elimu pako ya ilmu, ya ilmu katika dini iko elimu ambayo iko fardhu ain, emergency. Yani ujua kama kwa elimu inaitwa emergency, yani dharura. Yani takisha 911 ya Muislamu ni kuwa na elimu juu ya kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Usimwabudu Mwenyezi Mungu isipokuwa misingi Mwenyezi Mungu kaweka na sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hiyo ni emergency. Emergency namba mbili, toa ujinga kunako kumjua Mola wako. Mjue Mola wako kama vile Mwenyezi Mungu alikufahamisha yeye kuhusu yeye, kwa sababu hakuna anayejua kuhusu kuhusu yeye isipokuwa yeye kinyume na yeye. Yeye ndio Mwenyezi Mungu mwenye kujijua, na yeye ndiye anakuambia nijue hivyo. Basi ufute ujinga kwa hiyo, umjue Mwenyezi Mungu, usimjue kwa mtu falsafa, usimjue kwa mtu maneno mengi, au usimjue mtu kwa sababu eti unamjua Mwenyezi Mungu kwa vile mwenye, kama vile Mwenyezi Mungu alitaka umjue. Na unamjua Mwenyezi Mungu kama vile Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alitufundisha kumjua Mwenyezi Mungu. Hiyo ndio njia mbili tu ya kumjua Mwenyezi Mungu. Usitafute njia ya tatu. Ukitafuta njia ya tatu fatahaliko, utapotea ndugu yangu, kwa sababu hakuna elimu yoyote isipokuwa ni ujinga kumjua Mwenyezi Mungu kuliko ile njia Mwenyezi Mungu alituambia, au na njia ndio Mwenyezi Mungu alitishia katika ulimu wa mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hiyo ni emergency namba mbili. Emergency namba tatu, halali na haramu, jitahidi uvijue halali hii ni halali na hii ni haramu. Usijue vijue vinakupa utata, jitenge mbali navyo kwanza, kisha ujue. Uwe ni mtu ambaye una mpangilio wako kwa kwenda kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yaani unamwendea Mwenyezi Mungu kwa elimu yake. Fasi ambapo una elimu yako, wako unasitulia pale kidogo. Andika Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema innal halala tayyib wa innal harama tayyib wa bainahuma umurun mushtabihat. Akuna halali iko wazi. Clear, wazi. Na haram iko wazi. Kati ya halali na haramu kuna mambo ya utata, kuna mambo hayako wazi, kuna mambo hayafahamiki vizuri. Umeona bwana? Anasema la ya'lamuhunna kathirun minan nas. Hayo mambo sio kwamba hayafahamiki. Kathirun minan nas, watu wengi hawayajui. Kwa sababu gani hawajui? Elimu. Elimu. Sasa vipi mtume anakwambia sio hiyo kile hali unafanya aje? Faman istaqa ash-shubuhat faqad istabra'a li dinihi wa 'irdihi. Mtu akijitenga na hizo shubuhati, eh? Basi yeye bwana, yeye kasalimika kwa nini? Kwa dini yake na nini? Na utu wake. Sasa hii maana yake nini dini yake? Dini yake yani kati yake yeye na Mungu kasalimika na hapo. Kwa sababu yafanya Mwenyezi Mungu hamkukubu kwa hiyo. Mwana bwana, hizo mushabihat. Akuzifanya Mwenyezi Mungu hamkukubu kwa sababu yafanya. Kwa mwana wako azishubuhati wako fil haram. Na ukizifanya wewe una kichwa chako cha kufikiria vizuri bwana. Unapona anguka kwa shubuhati hapa wewe utaongea kwenye haramu huko. Umeona? Sasa na ile tena kusema kama una utu wako na sema kama kasi au watu wako kufanya watu watakusema. Hata kusema hapa. Hakuna sema wewe bwana kafanya hivi, ah haujafanya. Umeona? Ndio maana yani unashikilia hapa. Halali ni bayin na haramu ni bayin. Umushtabihat mpaka ile
يعني شبهات زاكي زinaisha zitaisha vipi? Unakisoma hiki kitu ukishakijua mtume kasema Mungu kasema hadithi sahihi, hapo tayari unakifanya. Na sema hapa sasa nakifanya inshallah. Naweza nikakomea hapa nikiambia nafsi yangu kwanza na kila mtu kwamba tufute ujinga. Ujinga sio kitu kizuri, ni kitu ambacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakipendi kabisa hata kidogo, na ni kitu ambacho kinaweza kusababisha ibada ya mja haipokelewi pindi atakapokuwa hana udhuru wa kukubalika. Ujinga unasababisha ibada haipokelewi. Wallahu a'la wa a'lam. سبحانك اللهم وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك. اسمك كتروك صلي لو زال تجيبه الحمد لله ان مغ تنزلش تجيبه ان سجوي ما ان شاء الله هتزيد شيء علم ان شاء الله. بارك الله فيكم. نعم نعم شيخ شكرا فضل سهيلي. Line zote ziko wazi, kwa hiyo mwenye swali inshallah anakaribishwa. Line ziko wazi, kama una swali kwa shekhe unakaribishwa hivi sasa inshallah. يعني كنا مسؤولين كنا نأخونا إن شاء الله. أنا مسؤولين أنا قبل كنا مسؤولين. نعم. يعني كنا. لاين يزكو أزي. ان شاء الله شيخ. نعم نعم بس اليوم كمان اكو كفاهمش ان كمان هي درس الجاهليه اللي بنفعله من اي لبي ان شاء الله يكون اي اللي كمان tunazungumzia ni kwamba katika ama ya uislamu ya ujinga na b itakuwa ni kuna tutazungumzia katika hadithi ya mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam takufatia ambazo ni vitu ambazo mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam tu ametuhusia katika jahiliya. ان شاء الله kufahamisha tu hivyo ni kwamba darasa la kufuatia tutamalizia tena kipengele cha bicha ujahilia ya cha ujinga inshallah. Inshallah, inshallah. Yeah, nimefanya vizuri kwa sababu nipa machache ambayo yanafahamika ni bora zaidi, ni rahisi pia kuyakumbuka. Barakallahu fikum.